Wanani wako aja gani? Sasa mkuu amefunga aje. Soja! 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 So- oh, guy! Pole yaki soja. Kuja kutupa mawe? Pole. Kuja kutupa na soja, silio? Kuja kutupa mawe, huku ni githurai? Hapana, si githurai. Mawe watawa kwa mfuko? Nimechukua tu hapa chini. Na hii inafungalia plot ndio utupe mawe. Hii ni apartment, ama apartment ama apartment. Unasikia? Okay. Na mimi kuniita soja sasa hii tutakosana. Ni security, sijui jina yako magari. Ni security madam. Ni sema security. Utaita utabaki mimi niita security. Kama utoke uende. Unajua hata utaingia. Sawa basi jina yako. Naitwa Diana. Nimekuja kufulia Carlos nguo. Jina yako si muhimu. Lazima kujionea wale ambao mimi naitwa. Okay sawa madam, nimekuja kufulia Carlos nguo. Carlos wa house number E5. E5. Ushai kuja tena? Hii ndio sikubaga. Carlos anakaaje? Carlos ni chocolate hivyo na kuna dread. Na meunga. Nimekuja kufua. But hiyo ningeenda wapi na kufua? Nimekuja kufua makuanoa. Jijana alifuliwa. Ndara kulikuwa na mtu alikuja kufua hata kwa dikata na bairo ya red. Jiako ni special case. Umesema cleaning. But, nasini mambo ameniambia ndio kuna kuja kufua. Mambo ya kufua inafanyanga hivyo. Mama wa kufua hata wanajuaga hiyo njaro. Unaweza kuwa unakuja kufua unajipata unakuja kuanua. Ni wanafuliwa kwa kila siku. Madam ni kama unanikonfuse. Unajua kama lazima nikukonfuse. Sasa uko confuse na maisha. Vitu za confusion zinajua wewe ndio mwanzilishi. But unajua unaongelea Carlos mgani hata kama unaambia niko kuna ajua naongelea Carlos gani na kuna zingine bado ziko hapa hajapandisha nguo. Carlos moja hiyo ndio nakwambia. Na hiyo si kazi yangu ya kunipea kama sasa naona uko uchi. Madam kwani kufua na uchi inaingilia na wapi? Sasa uko uchi. Hata hapo uwezi ingia. Kwa nini? Hiyo ni tabia, hizo ni tabia zenye tukuruhusu kwa hii apartment. Leta namba yako ya simu. Kwani kuingia kwa apartment lazima uko nini? Unajua uchi nini? Andika namba yako ya simu madam. Sasa unaandika namba juu niko uchi kwa sababu una clear. Nakilia nini madam? Ama tuseme ngoja jioni nguo zikauke kuja wanue. Sasa tutapata mshahara na huko kwa kufika mshahara yako. Oh, si wewe unafanya tu kazi nyingine unafanya straight, acha kushinda ukisingizia kufua nguo. Mshahara si utapata tu hata unafanya kazi yako. Si ndio? Mimi ni security, kuja kunita soja hii inaibua hisia. Inaibua silaha. Ndio. Sasa imagine inwe nikifutwa kazi ni wewe ndio. Dakaa na lala njaa wewe ufurahie na watu wako. Kwanza huna kazi, si mambo ya ukisema ukifutwa kazi. Mimi najua kazi naenda kufanya huko ndani. Ama unadhani sijui? Kuna evil mind. Watu wote wenye na kufa huko si mimi nawajua. Unafaa kuniongelesha vizuri. Madam unaongea je, kwani unamtaka? Sasa kutaka nani? Gaidi. Mwizi. Sawa, basi wote ni kuwa. Utaenda hata utaingia. Utaenda tu. Endo ukatafuta kingine kwa kufua, mu utafuta tu kazi. Kwambie serikali kupe kazi. Sana kisirani. Unakuja bila nguo na unakuja kufua. Huyu Carlos kwani anatoanga wapi wasichana? Anatoanga wapi wasichana mimi hajaniambia. Sasa tu kutukomparate, tushikane kwa hii kazi. Anyway.